food bazaar ama event ya leo imekuwa organized through Orphanet Kenya. Orphanet Kenya mainly tuna deal na objectives za ku minimize ama ku avoid duplication ya donations. Mara nyingi wao watu wanaenda ku donate kwa orphanages ama care giving centers bila ku communicate. So donations zinakuwa duplicated. Maybe one orphanage inapata lunch mara mbili, one orphanage inapata magodoro mara mbili. So in that way pia donations zinakuwa wasted. So tunajaribu kuwa to minimize duplication of donations. Tuko na groups of different kinds about under Orphanet Kenya ambao tunaita partners of Orphan Aid. Event ya today imekuwa mainly for fundraising so that tunaweza kufanya hizi activities. Most of these areas ambao tukaenda ku research about the orphanages, the areas wako mbali sana. So issues za transport, issues za wakati tunawa visit, maybe wanahitaji certain repairs, medical issues na mengi zengine. Una makusudia kufanya tena events ama ni hii peke yake? Tumeweza kuzifanya events kama hizi hapo awali, but this year tumeisisitiza zaidi kwa kuwa tutakuwa tukifanya such events at least 3 times in a year, every 4 months, so that tuweze kufikia more people na tupeane hizi awareness ya objective zaidi, so that any other group ambao watataka kwenda kudonate waweze kucommunicate so that the other sister groups wako aware pia. Labda ukiletiwa sikukusikia ukizungumza, yani ile income itakayoingia, labda malengo yenu haswa mtafikia nani, mayatima ama wajane ama? Malengo ya Orphanet Kenya mainly ni kuhusu mayatima. Na kuhusu mayatima tuko so strict ya kuwa maybe tunaulizwa mara nyingi Orphan Aid office yenu iko wapi, but we don't feel the need ya ku have an office ambapo itakuwa na expenses. So zile pesa ambazo zinakuwa donated kwa Orphan Aid Kenya, we can easily hire an office somewhere na ku have our businesses going round. But ile pesa badala ku hire an office tunaweza ku spend kwa mayatima. So tunajaribu ku minimize kabisa expenses na tunajaribu kufanya at least 99.9% of donations ziende kwa mayatima. Alhamdulillah, leo tuko na orphan assistance ya kusaidia mayatima wakiongozwa na ndugu zetu kina Rafik. Na hapa mahali Makadara Grounds tunataka tufanye mabadiliko, na katika mambo ambayo tunapendelea ni kufanya mabadiliko kama haya ya kusaidia mayatima, kusaidia maskini, ili kwa njia ya nidhamu watu waweze kupanga vyakula, wauze, na ile faida itakayopatikana isaidie wale ambao wanahitajia usaidizi kama huo. Na hili ni jambo ambalo tunataka liendelee. Tumeanza alhamdulillah kwa muda sasa makundi tofauti tofauti ya kusaidia watu imekuja hapa kufanya mipangilio kama hii, na tunataka iwe ikiwezekana hata kila wiki tuwe na makundi tofauti tofauti yakija yakifanya kama ni food bazaar ama ni mambo mengine ya kusaidia umma, ili kiwanja hichi kizidi kunufaisha Waislamu. Madhumuni na faida ya hichi kiwanja ni kukuta kwa maendeleo kwa Waislamu yanaendelea. Upande wa vijana, tunataka vijana waje wacheze ili wapate kutoka kwenye mihadarati, watoke katika uchafu wa vita na uhalifu, watoke kwenye mambo ya extremism, waje kwenye mambo ya michezo. Na vile vile hapa watapata watu ambao watawapatia da'wa, waelezewe mambo ya dini na kujiendeleza kidini na kidunia. Na katika mipangilio kama haya ya kusaidia umma, pia tuwapendelea wajishughulishe, waje hapa wafanye maendeleo kama haya. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema, man nafasa an mu'minin kurbatan min kurabi dunya nafasa Allahu anhu kurbatan min kurabi yawm al-qiyama. Mwenye kumsahilishia ndugu yake mu'min makero kutokamana na makero ya kidunia, basi Allah naye humuondoshia makero kutokamana na makero siku ya kiyama. Kwa hivyo hakuna asiyejua kwa mayatima hukumbwa na makero mengi, na hawa kama vile walivyojitolea kuwapunguzia mayatima hawa makero, itoshe kuwa unaweza kwenda kuziona nyumba za mayatima, hawana godoro la kulalia, hawana mahali pa kuingia chooni, hawana, lakini ndugu zetu wamesimama kwa ajili ya kuwapunguzia mazito kama haya.
na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kumalizia kuwapatia moyo ndugu zetu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema, man kaffala yatiman, mwenye kumlea yatima, wa kaffala nafaqatahu, na akasimamia chakula chake, kuntu ana wa huwa, nitakuwa mimi na yeye, fil jannati, kesho peponi, hakadha, takuwa kama vidole viwili. Kwa hivyo tuwapatia bishara ndugu zangu Waislamu na nyinyi mliosimamia swala kama hili, kuwa mtume uko pamoja na nyinyi. Wallahu ma'akum aina ma kuntum. I am pleased and honored to be called on here to talk. First and foremost, I'll talk in English so that those who miss out the Swahili, they will get me. Orphanaid is an organization that networks with donors, with the public, and the orphans and orphanages to better the orphanages so that their orphan does not feel that he doesn't have a parent, but he knows that the town and the people are there for him. So that is what our main aim is. They should get the same education, the same kind of food, the same kind of treatment that yours or my children have. So that is the idea. So if you want to donate, come to Orphanaid. They'll show you what is the right thing, right place, where to donate, what is required. You don't need to pass it through Orphanaid, but we'll show you where and what is required so that you get the right people with the right time. So there's no waste of resources and no duplication. Kwa majina naitwa Hassan Barak, head of security ya tournament ya leo tulionao ya Food Bazaar, Orphanaid Food Bazaar, ambayo inasaidia mayatima. Kwanza tunatoa shukurani nyingi kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutuwezesha kuweza kufanya jambo hili, na alhamdulillah tunaona linafanikiwa kwa umoja na nguvu za ndugu zetu wa Makadara Sport Ground Community kwa kutupatia ruhusa kutumia kiwanja hiki kwa sababu ya mayatima. Na tunawashukuru sana ndugu zetu ambao wamejitolea kuleta stall zao kuweza kuuza vitu ambavyo katika mauzo yao watatuchangia kuwasaidia mayatima. Sio kuwa wanauza hapa na make faida peke yao, lakini M kubwa katika wanachouza kupeana mayatima some percentage, kwa sababu ni kurudisha zile za gharama za vitu walivonunua na walivofanya, lakini faida ya juu inaenda kwa mayatima. Na kuna stall nyingine zinauza hapa, pesa zote zinaingia kwa mayatima. Na tunaomba wenzetu ambao wako nje ambao hawakufika na wanaopata ujumbe huu, tusaidieni mayatima. Hakuna aliyoomba awe yatima, lakini kwa uwezo wa Allah ndio kwa kuna mayatima, na tumefaradhishwa sana tusaidie mayatima. Insha Allah tunashukuru sana, na tunaomba hili na jingine kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tuwe pamoja, tushirikiane kusaidia mayatima na wanaohitaji, na sisi wenyewe Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri, tuwe ni wenye kusikizana na kukubaliana kwenye mambo kama haya ya kheri. Asante.